Siku zote unajua, Madonga anajua kushoshi, anajua kuongea sana. Na Wanyonyi lisema Madonga mdomo mingi, mimi nitafunga mdomo yake. Kwa hiyo hata sasa hivi Wakenya wapokee hiyo raundi 4. Raundi 4. Mimi sina raundi, ila yeye wapokee raundi 4. Wamesema raundi 4 Madonga italala kwa sakafu. Sasa hatuwezi jua hiyo raundi 4 Madonga ndio inalala usingizi hapo au Madonga raundi 4 hiyo ikaendelea ku struggle. Kwa hiyo mimi mtukazi hiyo kinguki, tuiangalie kwa umakini kwamba nini nafanya kesho. Jambo guys, welcome to Just Zeki Show. Tena tuko na Wanyonyi hapa, mzee mzito manzee. Nataka tuhakikishie kesho game iko aje. Kwanza ajintroduce na tuambie game itakuwaje. Hapa ni Wanyonyi live. Na niko tayari kwa hili bigano la kesho. Na naomba wa Kenya wenzangu mkuje kwa wingi kunishabikia, ambapo msiwe na wasiwasi. Huyu namchukulia tu rahisi, ni bondia mwepesi katika mabondia wale nimecheza nao. Huyu siwezi hata mrate, ni boxer yuko. So msiwe na pressure, mkuje, mimi najua kumhold na ushindi ni wetu. Na KO. Last time walisema Wanyonyi ulipiga huyo jamaa, lakini kuna vile kulienda kulichezwa, lakini round hii unataka uhakikisha ama ni aje? Kesho itakuwa ni hakikisho tu. Wacha yule yote walisema, watu walisema mengi, lakini mimi nasema shida ilikuwa ni moja tu, nilikuwa nimerust. Sasa hii niko mweupe kama pamba. Nishatoa hiyo kutu na ni ushindi tu. Usiwe na wasiwasi, kesho mimi nashinda. Sawa kabisa, Wakenya wote wako nyuma yako, lakini sasa nitaka niulize swali tu moja. Kama gava saa hizi una hii game ni kubwa, ukiangalia Madonga na support kutoka Tanzania kabisa, do you feel una get ile support kutoka kwa gava na wasi wa Kenya kabisa? Mimi la kwanza tu nashukuru hizi kampuni zimetokeza zikatusaidia. Masponsor. Sponsor kama Betika, sponsor kama Sarit, kuna hii ingine hii fitness hiyo nini hiyo. Ultra. Nashukuru sana kwa kuja kwa hii support, na ningesema wengine waige mfano yao. Boxing tuko chini sana, na boxing ikuangi expensive, si kama football. At kila weekendi kuna mechi na ni mechi mingi. Hii boxing, imagine kwa mwaka inaweza kuwa tu mara 4 ama mara 3, na vijana wajimudu. La muhimu ni mtaji. Kijana akicheza leo apate pesa zake, anaweza enda anzisha biashara, anaweza enda aweke shughuli zake, anaweza hata nunua Uber. Unaona vitu kama hizo, ambapo itakuwa imempanua. Pia akisonga mwingine anakuja kuliko wawacha wanazunguka tu kwa majimu, wanazunguka tu kwa majimu, inabaki kwamba boxing haina pesa, na hiyo si mzuri. Na sasa kwa hii game ukicheza tu na wasi wa Tanzania, are you planning kwenda nchi zingine kama Nigeria usonge mbele kabisa kama juu? Mi Wanyonyi nimetembea dunia mzima, nimemaliza. Sasa kitu naza sikia challenge kidogo nicheze home sasa. Hizi game nimalizie nyumbani. Labda tu, hata si labda, mi ningependa tu nicheze hapa nyumbani. So far hiyo mganda nilikuwa nawaza, kuna mshipi nilitoa nje. Natamani hata mimi ni defend nyumbani, nisikie tu utwamu wa nyumbani. Nimecheza nje mpaka nimechoka. Sitamani hata kusafiri na ndege. Ndege ni stress. Mimi napenda tu nicheze hapa Nairobi, kutoka kwangu nakuja. Hakuna challenges weather nini. Nasikia nikiwa comfortable sana. Safari za nje nasikia ni kama nimemaliza. Tamaa yangu ni kuwapigia hapa Nairobi nisikie vile iko na. Sasa hiyo ni kabisa. Alafu unatoka mtaa gani? Mimi busa kwambie wale mavijana wa mtaa yako pia wajaribu kushika hii game. Mimi ni Majengo live, nimetokea pale Majengo. Na wale vijana wa Nduthi nawapea pick up sana. Na muwe na mradi, mrudi gym. Gym iko do na iko mazuri. Sawa, na Wakenya kwa jumla wanategemea raundi ngapi? Nimewaambia raundi ya 4. Mimi nawaahidi mpaka siogopi na sisengenyi. Raundi ya 4 biashara imeisha, tuende shughuli nyingine. Sawa, shukrani Wanyonyi, all the best. Wakenya wako nyuma yako. Leo tuko na Madonga hapa na kuna swali mbili ya Wakenya. So Madonga, karibu kwa show. Bwana asante sana ndugu yangu. Sawa, watu wanauliza last time ulikuja na ile sugunyo, raundi umekuja na gani? Raundi hii nimebadilisha, sio sugunyo tena. Sasa hivi nimekuja na kingumi. Kingugi ambao ni ngumi iliyotoka Urusi. Hii kingugi ni hatari sana sasa. Last time watu walisema Wanyonyi alikuweza, lakini hapa kulikuwa na mchezo kidogo kidogo. Ni kweli ama raundi utahakikisha? Kawaida nadhani siku zote unajua, Madonga anajua kushoshi, anajua kuongea sana. Na Wanyonyi lisema Madonga mdomo mingi, mimi nitafunga mdomo yake. Kwa hiyo hata sasa hivi Wakenya wapokee hiyo raundi 4.
raundi nne. Mimi sina raundi, ila yeye wapokee raundi nne. Wamesema raundi nne Mandonga italala kwa sakafu. Sasa hatuwezi jua hiyo raundi nne ya Mandonga ndio inalala usingizi hapo au Mandonga raundi nne hiyo ikaendelea ku struggle. Kwa hiyo mimi mtukazi hiyo kinguki tuiangalie kwa umakini kwamba nini nafanya kesho. Hiyo ni sawa kabisa, lakini watu wanasema waogopa Wanyonyi ndio maana sauti yako iko juu. Ah, mimi Mandonga mtukazi, clip yangu kila clip na kila pambano. Sijawahi kuongea kama mzaifu. Yaani naongea kama Mandonga ni mtu mwenye power. Nikisema Mandonga, Mandonga ni Ngumi. Mtu kazi, kazi yangu ndio Ngumi. Kwa hiyo hapana kuogopa mtu ni mwiko, ila kuheshimu mtu nilipo. Ya mtu yote akizidi umri na mheshimu akiwa mdogo na mheshimu. Ila kuogopa hapana. Hata ikiambiwa bwana unakuja hapa Wanyonyi wako wanne, utaweza pambana nao? Mimi mtu kazi, kawaida yangu nifanye kazi. Sijawahi kupoa. Haya, na Watanzania wa expect nini kutoka kwako? Ya Watanzania wote huko ni shangwe ni burudani. Kwa sababu wanajua tu Mandonga mtu kazi, lazima atuetee heshima kwa njia yoyote. Ukimpiga kama amekupiga, na akikupiga amekupiga tu. Kwa hiyo Mandonga ni mtu kazi zaidi ya kazi. Ya. Shukuru, hebu ambie watu wa subscribe to Just Zeki. Ya. Subscribe Just Zeki. Ya. Bila shida.